Shall TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Ijumaa. Tukianza na gazeti la Jiji upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Chelsea yamtambulisha kipa Mendy, ni kwamba klabu ya Chelsea imemtambulisha kipa wao mpya aitwaye Mendy. Samata atua Fenerbahce kufanyiwa, ni kwamba mchezaji Samata ametua rasmi pale Fenerbahce kwa ajili ya kufanya vipimo vya kiafya. Baada ya hapo ni kwa anaweza kujiunga rasmi kwenye klabu hiyo. Arteta ataka kila mtu afunge, ni kwamba kocha wa Arsenal anatamani kila mchezaji ndani ya Arsenal awe na uwezo wa kufunga goli. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mendy mambo mazuri Chelsea, ni kwamba kipa huyu mpya kabisa ndani ya Chelsea, ni kwamba mambo ni mazuri kwake. Mastreka Yanga kubadilika Jumapili, ni kwamba Mastreka klabu ya Yanga itabidi wabadilishe mfumo wao kuanzia mechi ya Jumapili. Raisi Kafu aikubali Simba, awatabiria makubwa msimu huu, huku Steven akiwaondoa hofu kutokana na flaga. Ni kwamba raisi wa Kafu ameipa pongezi klabu ya Simba, wakati huo ni kwamba ti huyo ameitabiria makubwa kabisa klabu hiyo, huku Steven akiwaondoa hofu mashabiki wa Simba kuhusiana na swala la mchezaji flaga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. TFF wapewa vifaa vya ulinzi. Arteta amuonya Ozil, ni kwamba kocha Arsenal Arteta ametoa onyo kwa mchezaji wake Ozil. Samata atua rasmi Fenerbahce, ni kwamba muda wote Samata atambulisha rasmi katika klabu ya Fenerbahce kutoka kule Uturuki. Shime hakuna na kiwango Tanzanite. Yanga yaifuata Mtibwa kwa tahadhari, ni kwamba klabu ya Yanga bado inajiandaa kuelekea mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar, huku ikielekea Morogoro ikiwa na tahadhari kubwa kabisa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mediocor ya Kiba gumzo mjini. Simba yafichua siri ya chama Bwalya, ni kwamba klabu ya Simba wameweza kuweka wazi mambo yote kuhusiana na mchezaji chama na Bwalya ndani ya klabu hiyo. Salpong Mwamnyeto Mustafa Visiki Yanga, hawa ni wachezaji hatari kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Chelsea yashusha kifaa kipya, ni kwamba klabu ya Chelsea imeshusha kipa mpya aitwaye Mendy. Goodbye Shualezi aaga Baka, El Cholo ni shangwe tu. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Shualezi ambaye anaondoka rasmi pale Barcelona. Wakati upande wa El Cholo imekuwa ni furaha kubwa kabisa baada ya kusikia mchezaji Shualezi anaondoka pale Barcelona. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Yanga yavamia uwanja kibabe. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambao mpaka sasa bado wanafanya mazoezi kuelekea mechi yao dhidi ya Mtibwa. Samata awaibua wabongo Uturuki, ni kwamba baada ya mchezaji Samata kuishiwa kutua pale Uturuki, basi mashabiki wengi wa bongo wameweza kufungua kuhusiana na swala hili. Chama guu lake latibua mambo huko, ni kwamba mguu wa Chama umekuwa gumzo kubwa kabisa katika viwanja mbalimbali vya hapa bongo. Wakati mechi inayofuata kwa upande wa Simba ni Simba Sport Club vs Gwambina. Mechi hii inachezwa Jumamosi Septemba 26. Wakati sehemu za pembeni unaambiwa na Mungu FC inavyozama. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Namungo ambayo kwa sasa haijaanza vizuri msimu wake. Wakati mechi inayofuata ni Mbeya City vs Namungo. Mkiteleza tu mnakula zambavu. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo ametoa tahadhari mapema kabisa kwa klabu ya Mtibwa kwamba Mtibwa akifanya uzembe tu wajiandae kufungwa magoli mengi kabisa kwenye mechi yao. Wakati siku ya Jumapili unaona mechi kubwa kabisa kati ya Mtibwa Sugar vs Yanga Sports Club. Binu hizi kumaliza kazi yote ni kwamba Yanga wanakuja na mbinu mpya kwenye mechi yao ya Jumapili. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la championi, kuna habari zifuatazo. Manara ubingwa Simba 70%, Yanga 1%. Ni kwamba msemaji wa klabu ya Simba amesema kwamba Simba ina 70% za kuchukua ubingwa, wakati Yanga wana 1% tu. Simba Chama anauzwa bilioni 2,
ni kwamba klabu ya Simba amefunga kusema kwamba Chama endapo atauzwa pale Simba, basi klabu inayomhitaji inatakiwa itoe bilioni 2. Mkoko Kisinda, habari hii ni kuhusiana na mchezaji Mkoko na Kisinda ambao wamekuwa ni hatari kabisa pale Yanga. Watajwa Simba, Manara afunga nafasi zao Msimbazi. Striker mpya Azam FC ajumuisha. Ni kwamba msemaji wa Simba amefunga mambo mengi kabisa kuhusiana na wachezaji Mkoko na Kisinda ambao wana nafasi kubwa kabisa ndani ya Msimbazi. Simba yatua kwa rais wa CAF. Habari hii ni kuhusiana na rais wa CAF ambaye ameisifia klabu ya Simba. Samata atua Fenerbahce, mashabiki wamvamia. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Samata ambaye ametua katika klabu ya Fenerbahce, na mashabiki wengi wa klabu hii imeonekana amefurahishwa sana na ujio wa Samata katika klabu hiyo. Kwa leo tunaishia hapo, tunakuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia kutani notification. Asante na karibu tena.